Hello, habari za wakati huu? Natumai mko salama na karibuni sana Personal Finance Hub. Na kwa wale wageni, basi Personal Finance Hub ni kampuni ambayo imejikita katika consultants and training kwenye mambo yote kuhusu financial literacy, na tunakukaribisha sana kama ni mgeni kabisa, kama umewahi kusikia mambo ya uwekezaji and everything na mambo ya financial management na vitu kama hivyo. So karibuni, nataka niwa take through a little bit, niwape introduction kuhusu Personal Finance Hub. Tuna mambo mengi. We have different programs. We have short courses kama pre-retirement ambayo sasa hivi iko ongoing, inafanyika kila Jumamosi, kila Jumamosi saa 9 mpaka saa 11 na inaisha by mwezi wa 4, and then the next one will be on June. Lakini pia tuna financial literacy for teens kwa sababu we focus kwenye generation zote kuanzia wakubwa mpaka watoto. Kwa hiyo tuna youth program ya teens, watoto wa miaka 12 mpaka 17 ambao tunafanya kila mwezi wa 6 na mwezi wa 12. Lakini zaidi ya yote tunakuaga na hizi webinar ambayo leo tunaenda kujifunza kuhusu jinsi gani ya kuchagua kampuni bora kutoka kwa mtaalam na CEO wa Exodus Advisory. Hawa ni mabroker ambao ni licensed broker, kwa hiyo wanafanya mambo yote kuhusu uwekezaji na kila kitu, advisory and everything. Atakuja kujitambulisha mwenyewe nisije nikaharibu. Yes, so kuwepo hapa, so this is part of sehemu yetu mmoja hapo ambao tunatoa kwa jamii kama kutoa elimu bure na kukaribisha wewe, lakini zaidi ya yote tuna darasa mwezi ujao tarehe 22. Kuna mtaalamu anaitwa Salumu Awadh. Kwa wale ambao wawekezaji wanaweza wakawa wanamfahamu, huyu ni mtaalamu kwenye eneo la mambo ya capital market na uchumi, na ni mshauri wa makampuni na hata watu binafsi. So siku ya tarehe 22 tutakuwa na darasa, na sasa hivi darasa bado lipo. Bei ya chini kabisa shilingi 30. Kwa kama unataka kujifunza, ninakukaribisha uchukue hatua. Lakini zaidi ya yote tuna community WhatsApp group inayoitwa PFH Wealth Community, ambayo tunapenda ni kama incubator. Leo unaweza ukawa hujui mambo ya uwekezaji, leo umesikia mambo ya hisa, lakini ukaanza mwenyewe katikati ukashindwa ukawekeza, and then baadaye ukajikuta una withdraw uwekezaji wako, ila kwa sababu tu kuna misingi ambayo hujaifata. Sasa sisi ndo wataalam na tunaongoza hapa Tanzania kuhakikisha kwamba unatengeneza msingi wa kifedha ambao utakusaidia kuwa mwekezaji bora, ili uweze kutengeneza uchumi wako binafsi, lakini na wa familia, kwa sababu our ambition au mission yetu sisi hapa Personal Finance Hub ni kuhakikisha kwamba wewe mtu binafsi unatengeneza utajiri ambao utalast to generations. Yes, we are focusing on generational wealth, so we teach every area, na ndio maana kwenye pre-retirement we focus on both wealth pillars, kuanzia wealth creation, wealth management, wealth preservation and protection. Kwa hiyo nikukaribishe kwenye hii community. Kuna mambo mengi, kuna shuhuda nyingi. It has been a transformational group, it has been a transformational network. So karibu kwenye network ya washindi. Na baada ya kusema hayo, sasa naomba nitoke nimkaribishe ndugu Ramadhani. Ramadhani, unaweza kuanza kushare nani yako wakati natoka hapa, ili uweze, kabla hujaanza ili uweze kuanza nikukaribishe rasmi. Ngoja nitoke. Yes, nataka nitoe pia mwongozo wakati anaendelea kuweka nani yake. Nitaomba nitoe mwongozo kidogo wa jinsi ya tunavyo operate, au tuweke mwongozo jinsi gani tunaweza kutumia hii platform siku ya leo ili tuwe na usikivu. Kama utakuwa una swali, naomba utumie chat box hapa, tutawajibu na kuhakikisha kwamba tunaweza kusikilizana. Lakini zaidi ya yote, hii session iko recorded, na kama utashindwa kusikiliza au kama mtu yote atachelewa kuingia, basi ataikuta YouTube. So lakini zaidi ya yote nataka nikuambie, huwa tunakuaga na exclusive webinars. 2 weeks ago, siku chache zilizopita, tulikuwa na exclusive webinars kwa community yetu. So hizi ni zile ambazo ziko open. So Ramadhani, naomba uanze kushare and then utajitambulisha.
So if you have any question, please use the chat box. Naomba msikilize vizuri sana ndugu Ramadhani, na ukiingia Ramadhani naomba ujitambulishe ili watu wakufahamu unatokea wapi na lengo letu ni nini leo. Thank you so much and thank you all for joining our webinar today. Karibu Ramadhani, uwanja ni wa kwako. Hello. Yes, Ramadhani, karibu sana. You can expand Asante. your presentation. Karibu, jitambulishe. Asante. Sijui kama screen yangu inaonekana. Screen inaonekana na unasikika vizuri, but you can expand ili iweze kuonekana full kwenye screen. Thank you. Hapo vipi? Perfect. Karibu sana. Okay, great. Okay, great. Asante. Kwanza asante kwa ukaribisho mzuri. Na nipende kuwakaribisha wasikilizaji wote ambao wako na sisi jioni ya leo, ikiwa ni Ijumaa lakini ni jioni kwa wale ambao ni Waislamu wameweza kufuturu, karibuni sana. Na kwa wale wenzetu ambao wanajoin na sisi, nawakaribisha sana. Labda nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Ramadhani Kagwandi. Ni CEO wa Exodus Advisory. Exodus Advisory ni washauri wa uwekezaji, ni mawakala wa soko la hisa kwa maana ya kwamba ni stock brokers, lakini pia ni wasimamizi wa fedha, yani ni fund managers. Tumekuwa sokoni kwa muda sasa na ofisi zetu zinapatikana Peninsula Noble Center, Oyster Bay, ghorofa ya 6. Tumekuwa tukisaidia wawekezaji mbalimbali kuwekeza katika maeneo tofauti tofauti, ikiwemo hisa, hati fungani na uwekezaji wa kila namna, lakini tumejikita zaidi katika uwekezaji wa masoko ya mitaji na dhamana hapa nchini. Ni furaha kuwa na nyinyi leo hii na kuweza kuzungumza juu ya topic yetu ambayo tulichagua baada ya kupata mapendekezo mengi ya watu kutamani kufahamu. Tutakuwa tunazungumzia namna bora ya kuweza kuchagua kampuni ya kuwekeza kwa kuangalia misingi na kanuni za uwekezaji katika soko la hisa. Labda niseme tu kwamba mada yetu tuliandaa kwa lugha ya Kiswahili, lakini presentation yetu itakuja kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo naomba isiwe confuse. Nitajitahidi kila namna kuhakikisha tunaelewa. Na ni kitu kingine pia ni kwamba mada hii tumeitengeneza katika mazingira ambayo kila mtu, awe ni mwekezaji wa mara ya kwanza, awe ni mtu ambaye hajawahi ama awe ni mwekezaji wa muda mrefu, kuhakikisha anapata kitu kutokana na discussion yetu ya leo. Baada ya utambulisho huo, naomba niweze kuanza. Dada Fenes, kama kutakuwa na la kuongeza kuhusu ground rules na housekeeping rules unaweza kaniongoza, lakini kama hakuna basi naomba uniruhusu niweze kuanza uwasilishaji wangu wa leo. Karibu sana, unaweza ukaendelea. Asante sana. Again, nawakaribisha, lakini Samani Ramadhani, sioni presentation au ni mimi tu? naomba nipate confirmation na wengine hawaoni. Eti mmoja Hatuoni. Okay, thank you. You can Okay. Hapana, kuna mtu anaitwa Herman Ernest Screen naye anajaribu kushare, kwa hiyo anamtoa Ramadhani. Okay, let me Okay. Yeah. Anaitwa Herman. Yes, Herman. Herman, can you stop sharing au tuweze kukutoa kwenye nani kwa sababu una distract? Naomba Herman akitoa ni share sasa vizuri. Ngoja niangalie. Put in waiting, remove. Unaweza ukashare tena? Okay. Vipi hapo? Naonekana. Hapo poa.
Haya, Asante sana. ukimaliza kuongea naomba umute watu wengine, naomba ongee Ramadhani tu. Asanteni kwa majibu, lakini I'll be presenting you all. Okay, basi naomba nianze. Karibu boss. Asante sana. So dhumuni la presentation yetu kama nilivyosema, tutajitahidi kusimplify, tutaepuka kutumia jargons na tutajitahidi kila mtu mwisho wa siku aelewe kile tunachokilenga. Topic yetu inazungumzia misingi ya namna bora ya kuweza kuchagua hisa, kampuni bora ya kuweza kuwekeza katika soko la hisa. Sasa kwa Ramadhani, Kiingereza can you expand your presentation again? Yeah, sure, I can. Kwa hiyo tunazungumzia misingi ambayo ni fundamentals. Unajua, unapofanya analysis ya kampuni ambayo unaweza ukawekeza, kuna namna mbili watu hufanya zile analysis. Wanasema ili uweze kuwekeza kwenye kampuni unatakiwa ufanye uchambuzi. Sasa kuna uchambuzi wa namna mbili. Uchambuzi wa kwanza ni ule tunaita fundamental analysis, ambayo ni uchambuzi wa kuzingatia misingi ya kampuni husika, na uchambuzi wa namna ya pili unaitwa technical analysis, ambapo technical analysis tutaona baadaye ni katika namna ya wewe kuweza kuangalia trendi ya bei ya kampuni husika, lakini na behavior ya wale investors kwenye soko wakati huo. Kwa hiyo presentation yetu leo itajikita katika fundamental analysis ambayo tunaamini ndio msingi, tunaamini kabisa itatupa misingi sahihi ya kuweza kufanya analysis ya makampuni. Technical analysis imekuwa inatumika, lakini mara nyingi imekuwa inatumika kwa watu ambao tunaita ni trader, speculators, wale ambao wanategemea mabadiliko ya bei ndani ya muda mfupi. Ila wewe kama mwekezaji ambao unategemea kuwekeza kwa muda mrefu, ni wazi utajikita katika uwekezaji wa muda mrefu. Kwa hiyo leo tunakwenda kuchambua namna bora na namna gani wewe unaweza ukachambua kampuni yako na ukajikita katika uwekezaji wa muda mrefu. Na kama nilivyosema, leo tunakwenda kusimplify. Ndio Ramadhani, samahani, unaweza pia ukaongeza sauti upande wa kwenye screen yako, labda kama inawezekana. Unasikika lakini sio kwa sauti kubwa. Thank you. Hapo vipi? Hapo iko sawa. Yes. Yeah, asante. Of course nia ni kumake sure kila mtu anatusikia vizuri. Kabla hatujaanza sasa kufanya uchambuzi kwa kuzingatia misingi, tunasema fundamental analysis, labda tungesema tushauriane, yani tuambiane kwa nini katika wakati huu imeonekana ni muhimu mtu kuwekeza katika soko la hisa. Sababu kubwa zipo kama tatu. Kwanza, unapowekeza katika hisa, ina maana unajipa nafasi ya kushiriki katika ukuaji wa kampuni husika. Mind you, mwekezaji katika hisa ni mmiliki wa kampuni husika. Kwa hiyo unapowekeza katika hisa, unajipa nafasi ya kukua na ile kampuni, lakini unajipa nafasi ya kupata faida kutokana na magawio yatakayokuwa yanatolewa na ile kampuni. Kwa hiyo ndio maana swala la uwekezaji katika hisa hasa katika kipindi hiki limekuwa na mashiko sana, na hii ni baada ya uwekezaji mwingine kuonekana umekuwa unasuasua ama unatoa faida ambayo hailinganishwi na inavyopatikana kwenye hisa. Kwa hiyo ndio maana inakuwa ni kipindi sahihi sana cha sisi kuweza kukaa na kuanza kuzungumzia hisa. Lakini sababu ya pili ni kwamba soko letu la ndani limekuwa na makampuni mengi na tunategemea mengine mengi yatakuja, na haya makampuni yamekuwa katika sekta tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba sasa ni wakati mzuri wa sisi kukaa chini na kuanza kujifunza namna bora ya kuweza kuchambua haya makampuni kwa kuzingatia misingi ya uchambuzi wa makampuni ya kuwekeza, ili tu usiende kuwekeza katika kila kampuni. Wanasema
Wakati fulani unaweza ukatamani kununua gari, let's say ni mtu ananunua gari ambayo ni used, akapenda tu rangi na namna linavyovutia, lakini ni lazima uangalie engine na mileage ili uweze kuwa na uhakika kwamba unanunua gari bora. La sivyo utanunua tu gari ambalo linavutia, lakini baada ya muda likakuharibikia. Na sababu nyingine ya tatu, inatupush kulingana na matokeo mazuri ambayo yamekuwa yanatokana na soko la hisa. Sasa hivi almost kila mtu kikutana naye anakwambia kampuni fulani imefanya vizuri, kampuni fulani imefanya vizuri. Haya ni mabadiliko makubwa sana ambayo sisi hatujawahi kuyaona na sasa yanajitokeza. Kwa hiyo kama washauri wa wawekezaji tunaona ni wakati mzuri sasa kuanza kukaa na wawekezaji mbalimbali, kuanza kuzungumza nao namna bora ya kuweza kufanya analysis ya makampuni ya uwekezaji, makampuni ambayo yanapatikana kwenye soko la hisa. Na msingi wa kufanya analysis tunaanza kwa kuangalia fundamentals kabla wengi hawajakwenda upande wa technicals. So hizi ni baadhi ya sababu ambazo zinatupelekea kuweza kuleta webinar hii kwetu wa audience yetu na kuweza kuzungumzia juu ya masuala ya uwekezaji. Na tunategemea baada ya session yetu ya leo, msikilizaji wetu ambaye unatusikiliza utajifunza ama utapata a simple checklist ya kuweza kuanalyze sectors na makampuni tofauti tofauti ya wewe kuanza kuwekeza. Lakini utajifunza, tunasema utajifunza kanuni ambazo zimeishi miaka mingi, zimeanza kutumika huko masoko yaliyoendelea na mpaka sasa zinatumika. Tutaweza kuboro kwa wale wawekezaji wa muda mrefu na wale walimu wa uwekezaji wa muda mrefu, wisdoms ambazo wamekuwa wakizitumia kuwekeza zikaweza kuwanufaisha over the years na sisi tuweze kuziapply hapa kwetu. Na mwisho kabisa tutaweza kuona ni namna gani mwenendo wetu wa soko la nchi na namna vile tunaweza kuchagua kampuni inayomata kulingana na hali ya sasa iliyopo. So swali la kwanza la kujiuliza ni nini, what is fundamental analysis? Uchambuzi wa kampuni kwa kuzingatia misingi ni nini? Tunasema unapofanya fundamental analysis, wewe unachokifanya ni kutoka kuiangalia kampuni kutoka kuiangalia kampuni ama stock ama hisa ya kampuni husika, lakini unakwenda mbali kwenda kuangalia biashara inayofanywa na ile kampuni. Wakati fulani mtu anaweza kwenda kwenye soko la hisa akafika akaanza tu kununua hisa ya kampuni husika, kwamba bana anataka hisa fulani, lakini anashindwa kujua kwamba kinacho drive bei ya ile hisa ni nini. Kwa hiyo unapofanya fundamental analysis unajaribu kuangalia misingi, unaangalia tunasema DNA ya kampuni husika, ni nini inapelekea ile kampuni kuweza kupanda bei na nini inapelekea ile kampuni kuweza kushuka bei, na wewe ndani ya muda mrefu nini unachokiangalia. Kwa hiyo tunasema it's about understanding the business behind the stock, not just the stock price, which is many of us actually uchambuzi utafiti unaonyesha kwamba watu wengi wamekuwa wananunua hisa za makampuni bila kufanya uchambuzi, especially bila kusoma zile financial statements za makampuni. Na tunapofanya fundamental analysis, vitu vikubwa tunavyoviangalia ni viwili. Kwanza tunaangalia thamani ya ndani, tunaita intrinsic value ya kampuni husika, lakini pia tunaangalia health, afya ya kampuni. Hivyo ndio vitu vikubwa viwili tunavyoviangalia. Sasa tunaviangalia vipi? Mwisho wa siku tutakutana na framework ambayo inajaribu kuviangalia vyote kwa wakati mmoja. Lakini ndio kitafuta ni thamani ya kampuni, kwamba tunaamini wewe utaenda kuwekeza kwenye kampuni ambayo thamani yake ni kubwa kuliko bei yake, ili baada ya muda uweze kupata faida. Lakini pia tunaangalia afya ya ile kampuni, kwa maana ya kuangalia labda usimamizi wake uko vipi, balance sheet yake iko vipi, mikopo dhidi ya assets, lakini bei ambayo ipo kwenye soko ni fair kiasi gani. Sasa hapa narudia tena kuelezea tofauti ya fundamental analysis na technical analysis. Wale wenzetu ambao wanawekeza kwenye forex, wanaowekeza kwenye foreign exchange, wengi wao wanafanya technical analysis. Technical analysis ni ile analysis ya pale ambapo mtu anajaribu kuangalia trend ya bei dhidi ya behavior
ya wawekezaji walioko kwenye soko, kwamba anajaribu kupredict behavior ya wawekezaji walioko kwenye soko kwamba itapanda, itashuka, demand itakuwaje, bei hapa ilipofikia, je, itapanda zaidi au itashuka zaidi. Kwa hiyo wengi wao huwa wanatengeneza, wana study zile charts, lakini wanajaribu kuangalia volume, supply ya zile hisa zilizopo ni ndogo au ni kubwa. Kama ni kubwa, yeye kwake inamwambia kwamba kuna uwezekano bei ikashuka. Kama ni ndogo, inaambia kuna uwezekano bei ikapanda. Lakini price, kuna namna wanatengeneza zile chart, wanazitengenezea kama graphs. Kuna wakati wanakubaliana kwamba at this point price hii inawezekana isipande. Hiyo yote tunaita ni technical analysis, na it's solely made kwa ajili ya wale traders, day traders, speculators. Sasa when it comes to an investor, ukiangalia tafsiri ya investor tunasema ni mtu ambaye yuko tayari kuwekeza kwenye soko ama kwenye hisa ya kampuni fulani for the minimum of at least 5 years kwenda juu. Kwa hiyo if you cannot invest for at least 5 years kwenda juu, then basically you're trying to benefit from the anomalies za soko, which is not right. Kwa investor anatakiwa zingatie misingi ya soko, misingi ya faida ya kampuni yako, na hicho ndio kitu ambacho leo tunajaribu kukizungumza. So kwa on the highlight, hiyo ndio maana halisi ya fundamental analysis. Unajaribu kuangalia misingi ya kampuni yako unayowekeza, na tunapofanya fundamental analysis tunaangalia maeneo makubwa matatu. Eneo la kwanza tunaangalia sekta ama industry. Kwa hiyo tunajaribu kuanalyze sekta husika kwamba sekta hii inafanya vipi. Kuna maswali tunajiuliza ndani ya ile sekta, tukisha yajibu yakatupa majibu sahihi ama mazuri, ndio tunakwenda sasa kwenye ile sekta. Tunachagua kampuni zilizopo kwenye ile sekta, labda 1, 2, 3 kulingana na namna kulingana na mtaji wetu na malengo yetu. Zile kampuni zile zinazo lead kwenye ile sekta, then tunazi analyze sasa zile kampuni, tuna analyze financial statements zake, tunaangalia mapato yake, tunaangalia faida yake, na mwisho wa siku tunaangalia asset na madeni yake. Inatupa picha ya ukuaji na faida ya hizo kampuni baada ya muda. Lakini tukimaliza hapo, hatuishii hapo, tunaenda kuangalia kitu kinaitwa microeconomic indicators. Tunaenda kuangalia zile indicators za nchi kwa ujumla, na ndio maana utakuta wawekezaji wakubwa duniani wanaweza kuambia bana, hatuendi kuwekeza katika soko fulani kwa sababu ile nchi kuna risk zinazotokana na microeconomic factors. Kwa hiyo nazo tutaenda kuziangalia zina impact vipi uwekezaji wako, ama zina impact vipi performance ya kampuni ambayo unakuwa umechagua ama hisa ya kampuni ambayo unakuwa umechagua. So kabla tujaenda sana ndani ya fundamental analysis, ieleweke kwamba kwa miaka mingi namna hii ya kufanya analysis ya makampuni imekuwa developed na watu ambao tayari huko nyuma walishafanya. Ni timeless wisdom za hawa watu ambazo zimekuwa zikitengenezwa, na miongoni mwao kuna father of fundamental investment, fundamental analysis, ambaye anaitwa Benjamin Graham. Benjamin Graham, kwa wasiomjua, ndio mentor, ndio alomenta Warren Buffett, na mpaka leo Warren Buffett kila mtu anamzungumzia, ni tajiri, yupo kwenye top 10 ya matajiri wote, na utajiri wake sehemu kubwa ni kutokana na kuwekeza tu katika hisa. So Benjamin Graham ameandika kitabu maarufu sana duniani kinaitwa Intelligent Investors. Kwa hiyo ukipata nafasi pia kakisome. Mle amejaribu kuelezea namna unavyoweza kuanalyze kampuni kwa kuzingatia misingi tu ya kampuni na sio kelele nyingine za soko, na hivyo ndivyo mwekezaji unavyotakiwa kuangalia. So over the years, toka miaka hiyo ya 1000 mwanzo wa mwaka 1990 ameandika kitabu hiki na kinaisha hadi leo hii, bado kimeendelea kuwa guidance ya kwa investors wengi wanaojihusisha na fundamental analysis. Lakini pili, kuna mtu mwingine anaitwa Philip Fisher. Fisher yeye amejaribu kuzungumzia how can you win in the long term. Kwa hiyo pia naye ana kitabu chake ambacho ameweka. Nafikiri mwishoni tukipata nafasi nitaweza kuachia some of the resources ambazo unaweza ukazipitia on your own time ukaweza kujifunza zaidi ya hiki ambacho tunaongea leo hii.
So hao niliotoka kuzungumza ni watu wachache waliotengeneza misingi ya analysis ya fundamental analysis ambao leo hii tunaizungumzia. So mind you, nilikuambia kwamba unapofanya fundamental analysis basically unaangalia segment tatu. Segment ya kwanza unaangalia industry ama sector. Kampuni yako inafanya kazi, ina operate katika sector ama industry gani? Na baada ya hapo unakwenda kuangalia kampuni itself. Kampuni kama kampuni una isolate sasa kwenye sector ili uione ina perform vipi. Alafu baada ya hapo unaenda kuangalia microeconomic factors sasa za nchi kama nchi. So why do we looking kwa nini tunaangalia sector ama industry? Kwa sababu kampuni hata hiyo inafanya vizuri vipi, ni ngumu kushamili kwenye industry ambayo inakwenda kufa. Kwa hiyo na ndio maana tunaanzia kwenye industry kwamba wakati fulani sera za nchi zinaweza kubadilika, lakini mwenendo wa sekta ama kiwanda industry ni ngumu kubadilika. Kwa hiyo hiyo ndio point yetu ya kwanza. Kwa hiyo unapojaribu kutafuta kampuni bora za kuwekeza kwa kuzingatia misingi na kanuni za kiuwekezaji za muda mrefu, unaanza kwa kuangalia sekta. Kwa hiyo unakaa chini unasema sekta gani mimi inaweza ikanifaa kwa ajili ya uwekezaji. Kwa mfano, kwa ajili ya kutoa mfano na kutoa maelezo, tumejaribu kuangalia sekta tatu. Sekta ya kwanza ni telecom, ambapo tunafahamu kwenye soko letu la hisa kampuni pekee inayodili na telecom ni Vodacom. Sekta ya pili ni banking and finance. Sasa hapa ndio tuna kampuni nyingi sana ambazo zipo kwenye soko la hisa. Tuna CRDB, NMB, Mkombozi Commercial Bank, Maendeleo Bank, tuna Mkoba, tuna a good number of companies. Tuna Nichols, tuna Afriprice na zingine nyingi. Hizi zote ziko on banking and finance sector. Kwa hiyo na sekta nyingine ambayo tumejaribu kutoa mfano ni consumer sector, ambapo ni sekta ya watumizi. Kuna TBL na kuna TCC na zingine nyingi. So kwanza unaamua mwenyewe kwamba ninahitaji kuingia katika sekta gani. Sekta gani nafanya vizuri ili niweze kuingia. Kwa mfano, let's look at the telecom. Vodacom ipo kwenye soko la hisa ambapo haina mshindani kwa sasa hivi. Lakini ukija kwenye sekta kama sekta ya mawasiliano yenyewe, Vodacom sekta kama sekta yenyewe ya mawasiliano ina perform vipi? Ni wazi ina perform vizuri. Taangalia kulingana na maendeleo ya teknolojia, the internet ina expand, watumizi wa mawasiliano wanaongezeka. Kwa hiyo ni wazi ni sekta ambayo inakuwa. Kwa hiyo unapotaka kuingia tayari unatakiwa upate picha. Huwa napenda kutoa huu mfano kwamba kuna kampuni mbili. Kampuni moja inazalisha makaa ya mawe kwa ajili ya kutoa energy, lakini kuna kampuni nyingine inazalisha gas kwa ajili ya kutoa energy. At the moment kampuni inazalisha makaa ya mawe inaweza kuwa inakupa faida, lakini ni wazi kulingana na mabadiliko ya sheria duniani, baada ya muda tu kampuni inayozalisha makaa ya mawe italazimishwa kufunga. Kampuni inayozalisha gas itaendelea kushamili hata miaka mingi mbeleni. Kwa hiyo unapoenda kuchagua sekta yawe kuingia, kwa sababu usisahau unaponunua hisa, watu wengi wananunua hisa kama anavyonunua nguo, which is not right. Unaponunua hisa wewe unakwenda kununua kampuni, ni kama unavyofungua kampuni nyumbani kwako. The only difference is that hii wataongoza watu wengine, wewe utabaki kuwa msimamizi kwa sababu ni mmiliki. Kwa hiyo you choose wisely. So the same hapa kwamba unaingia kwenye telecom company, unaingia kwenye telecom sector. Unaionaje telecom sector? Sekta ya mawasiliano fanya vizuri na expand ama ni sekta inayoenda kufa? Kwa sekta ya pili ni banking. Vipi banking? Ni habari kubwa sana, wote tunayo. Sekta ya tatu ni consumer. Unaonaje? Inafanya vizuri ama haifanyi vizuri? Kwa hiyo ukishaingia kwenye sekta husika, labda unaingia kwenye sekta moja au sekta mbili au sekta tatu, ina depend na wewe na malengo yako na mtaji wako. Kwa hiyo unasema no, labda niingie kwenye sekta ya mawasiliano kwa sababu naona ni sekta inayo expand kulingana na ukubwa wa teknolojia na watu wanaongezeka, watu wana adapt, digital accessibility inaongezeka. Kwa sekta ya mawasiliano ni sekta bora kwangu. Unakuwa uko sawa. Sasa ukishamaliza hapo, baadaye tutaona katika hiyo sekta unachukua kufanya sasa na kuchagua kampuni mbili ama tatu zinazofanya vizuri katika sekta hiyo. Then uanze sasa
unaanza kuanalyze at a very granular aspect, kampuni moja moja dhidi ya nyingine, ili uweze kupata kampuni bora ya kuweza kuwekeza. So unapojaribu kuassess sector ya wewe kuweza kuingia, kuna maswali makubwa manne lazima ujiulize. Namba moja, je, demand ya hiyo sekta husika inakuwa kiasi gani? Kama demand haikui, kwa mfano umeingia labda sekta ya fedha na benki, watu wanahitaji matumizi ya benki ama kuhifadhi fedha zao benki kiasi gani? Ni swali ambalo inabidi ujiulize. Kama hakuna watu wanaohitaji huduma inayotolewa ama bidhaa inayotolewa katika sekta ile ama industry ile, ni wazi don't enter, kwa sababu baada ya muda ile sekta inakwenda kufa. So unatakiwa uende kwenye sekta ambayo unaiona hii sekta inaenda kukua. Kwa mfano nimeongelea issue ya sekta ya gas. Tunaona dunia nzima inakimbilia kwenye renewable energy. So sekta ya renewable energy ndio sekta ambayo ni future ya kesho, lakini sekta ya non renewable energy inakwenda kufa. Kwa hiyo unakutana na kampuni ambazo zipo kwenye hizi sekta, definitely kimbilia kule ambako kesho yake unaiona. Ya pili ni kwamba are the regulations supportive? Sheria za nchi husika zina support ukuaji wa hiyo sekta? Because kampuni inaweza kaonekana inafanya vizuri sasa hivi, lakini baada ya muda isifanye vizuri kwa sababu kuna mabadiliko ya sheria. Kwa mfano sekta ya vilevi, kwa muda mrefu sheria imekuwa inazidi kuiwekea vikwazo, ingawa imekuwa ina thrive, yes, lakini unaona kabisa kwamba sheria ndani ya sekta hii ni ngumu sana. Kuna wakati ina limit growth. Narudi kule kule kwenye mfano wangu. Kwa mfano ungekuwa na kampuni inayozalisha makaa ya mawe, inaendesha shughuli za makaa ya mawe, definitely au tungekuwa na kampuni inayojihusisha na mafuta, sheria za uchimbaji, usafirishaji mpaka usambazaji wa hizi source of energy kila siku zinazidi kuwabana hawa watu. Zikiwabana it means zinabana uwezo wao kuzalisha, na zikibana uwezo wao kuzalisha ina maana zitabana uwezo wao wa kupata faida, ambayo faida ndio inakuja kwa mwekezaji. So ni vizuri kuangalia sheria, je, zina support ama hazi support. Na kitu cha tatu pia cha kujiuliza, are margins improving? By the margins tunamaanisha sehemu ya faida inayobaki kwenye kampuni husika inapanda ama inashuka. So some of the people unakuta zile margins za, ukijaribu kusoma report unaona kabisa sehemu ya faida zinazobaki kwenye kampuni kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kampuni zinapungua, lakini kwa sababu ni kampuni ambayo ni pendwa, watu wengi wanaizungumzia, basi mtu anaikimbilia. No, you need to sit down and understand this, especially kwa kufanya analysis hii ambayo tunaizungumza hapa. Uwe na uhakika margins katika hii sekta zinapanda, zinashuka. Kama zinashuka ni red flag, huwezi kwenda kuwekeza. Of course, kwa nini zinashuka, lakini mostly inakuwa ni red flags. Na kitu kingine, is a technology changing the game? Tunaelewa teknolojia ni kitu kinachobadilisha, kinabadilika kila siku, lakini kinabadilisha vitu vingi sana ndani ya sekta husika. Kwa kama ni sekta ambayo iko dormant in terms of technological development, sio sekta ya wewe kuweza kuweka fedha zako. Lakini kama ni sekta ambayo every day ina support mabadiliko yanayokuja na teknolojia mpya, definitely ni sekta ambayo itaendelea kuthrive na itakuwa sustainable kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni sekta ya wewe kwenda kuwekeza fedha zako. Kwa hiyo these are some of the questions ambazo inabidi tujiulize unapoamua kwenda kuwekeza katika industry fulani. So tuna bahati nzuri au mbaya, soko letu bado halijawa na makampuni mengi, lakini kwenye masoko yaliyoendelea makampuni ambayo ni mengi wanaangalia sana hivi vitu, kwamba wanagawa haya makampuni kwa sekta. Kwa kabla hujaenda wewe unasema, unakuwa tayari na ideation yako kichwani kwamba mimi nataka kuingia katika logistics, mimi nataka kuingia katika telecommunications, mimi nataka kuingia kwenye finance, mimi nataka kuingia labda kwenye health sector.
mimi nataka kuingia kwenye technology. Kwa hiyo inakuwa hata easy wewe kuweza kunarrow down zile kampuni ama hisa za kampuni ambazo unataka kununua. Kwa hiyo tumepoint out haya maswali makubwa manne ambayo unabidi ujiulize unapoamua kuingia kwenye sekta husika na kuweza kuchambua kampuni ambayo unataka kuwekeza. Kabla sijaendelea sana, dada Finance na team, ni kwamba ninaomba ili tuweze kujengeana uelewa wa pamoja, wakati fulani unaweza ukakutana na swali, nitaomba usilisubiria hadi mwisho, hauna ulazima. Unaweza ukapost swali lako kwenye box hapo, ama ukatafuta namna ya wewe kuweza kuonekana ili uweze kuuliza hilo swali, kwa sababu unaweza kulisubirishia hadi mwisho ukalisahau. So tumezungumzia kwamba tunapojaribu kuanalyze kwa kuangalia fundamentals, tunaangalia namba moja, value of the company, namba mbili tunaangalia health of the company. So health of the company now, which is part nyingine ya pili, baada ya kuwa tayari umesha-analyze industry, umeamua mimi naingia kwenye industry fulani ama sector fulani ndio ninayoona ina ukuaji. Kwa mfano sasa hivi kuna rush ya watu kuingia kwenye sekta ya fedha na mabenki. And of course, ukiangalia reports za mabenki zinazozalishwa zinataja mafaida makubwa sana, and that's wonderful. Lakini kuna sekta zingine pia ambazo zipo kwenye soko la hisa na unaweza ukazingia, sekta ya huduma, sekta ya manufacturing, sekta ya uwekezaji, sekta ya tunasema consumer sector. So ni sehemu ambazo zote unaweza ukaingia. Kwa hiyo you need to decide where you want to go, which is of course tumeshali address. Now tuna look at the root, which is the company itself. Kwa ukisha address kampuni zako 3 au 2 ambazo ni leading companies katika industry ama sekta husika, sasa unakwenda kuzianalyze kampuni husika. This is because you cannot analyze kampuni zote za soko la hisa. You don't have time, sometimes you don't have skills, and it's expensive. So unachagua sekta unayotaka kuingia. Baada ya sekta unayotaka kuingia, unachagua top 2 or 3 leading companies in that sector, then you analyze those companies. So when you are analyzing those companies, what do you look at? Ndio kitu ambacho tunajaribu kuangalia hapa kwa kuzingatia misingi ya fundamentals. Namba moja, utaangalia the top kwanza kabisa utakusanya financial statements zake. Na uhitaji kuwa mtaalamu wa mahesabu kuweza kuzikusanya ama kuzifahamu financial statement. So ukizipata for at least 3 to 5 years, ina maana unaweza kufahamu. Namba moja, unaangalia revenue and profit trends, kwamba kwa miaka 3 hadi 5 kampuni hii imekuwa ikikuza mapato yake kwa kiasi gani, imekuwa ikikua kwa kiasi gani kulingana na mapato. Je, inakwenda mbele ama inarudi nyuma? Na kama inarudi nyuma, labda kwa sababu gani? Lakini imekuwa ikitengeneza faida kiasi gani? Imekuwa ikitengeneza faida au hasara? Na wakati fulani makampuni yanafanya mikopo mikubwa sana. Inaweza wakati fulani kampuni inaweza kuripoti asset kubwa sana. Tunajua formula ya asset ni asset is equal to equity plus liabilities. Kwa hiyo unakuta inakurekodia asset kubwa sana, lakini ukienda kuangalia sehemu kubwa ya zile assets ni liabilities, yani ni madeni. Kwa hiyo wewe utaangalia revenue yako, revenue ya kampuni husika, utaangalia profit, faida inayotengenezwa na kampuni husika, na utaangalia madeni. Asset ni nzuri kwa sababu ndo zinatoa picha ya ukuaji wa kampuni husika, lakini sehemu kubwa ya wewe kama fundamentalist ni kwenda kuangalia madeni yake. Kwa hiyo ukiangalia hivi vitu unaweza ukapata picha ya position ya kampuni. Lakini hauishii hapo, unakwenda kwenye soko, unaangalia market activity ya hiyo kampuni husika. Je, hisa zake zinauzika na kutoka? Kwa sababu kama hisa haziuziki na kutoka kwa urahisi, it means wewe kuingia kwenye hiyo kampuni itakuwa ngumu, lakini siku ukitaka kutoka itakuwa pia ngumu. Tunaita liquidity yake inakuwa ngumu unless uuze kwa bei ya hasara in case ukitaka kutoka. Lakini volumes zinazo move, volumes ni idadi ya hisa zinazouzwa na kununuliwa katika vipindi tofauti tofauti. Ziko vipi? Ni kubwa, ni chache. So kwa mfano volumes zikiwa ni nyingi sana zinauzwa kwa kampuni husika, then you can indicatively say kwamba hapana,
hao watu wengi wanatoka kuliko wanaoingia, labda hii kampuni ina matatizo. Lakini volumes ukiangalia watu wanahitaji sana kuliko kuuza, then you can say no, hii kampuni watu wengi wanaipenda, kuna kitu. Kwa unaendelea na research yako. Eneo la tatu la kuangalia unapokuwa unaangalia health, afya ya kampuni, ni management ama leadership. Tunaita leadership quality. Ni nani anaongoza ama anasimamia hii kampuni? Kiongozi mzuri wa kampuni husika tunategemea awe na uzoefu kwenye eneo hilo la kampuni analoiongoza wa muda mrefu, labda miaka 5, 10 na kuendelea. Lakini kama ni mgeni, kuna chances kubwa atafanya mistakes ambazo zinaweza zikawa na financial implications. So wale top leaders wana uwezo kiasi gani wa execute strategy za ile kampuni na kuweza kuongeza innovation, lakini na kuongeza uzalishaji wa kampuni husika. Lakini pia ile kampuni board of directors yake composition iko vipi? Ukienda kwenye wale directors ukaangalia, na of course sio ngumu hivi vitu kuviangalia, kwa sababu haya makampuni yote yaliyoorodheshwa katika soko la hisa yanalazimishwa kutoa annual report kila mwaka. Kwa mfano mabenki yanalazimishwa kutoa hizi quarterly reports, lakini na annual reports. Makampuni mengine yenyewe yanatoa hizi annual report peke yake, lakini kila kampuni ukienda kwenye annual reports zake kuna taarifa zote za viongozi, wafanyakazi, wale top na mikakati yao iko vipi. Kwa hiyo unapata nafasi ya kwenda kuangalia mikakati yao ni ipi, na unajaribu kuangalia uwezo wa hawa viongozi kuweza kutekeleza mikakati yao. Na unapoangalia usiwaangalie kwa jicho ambalo unawaona labda kwenye picha au kwa namna unavyoweza kusikia, no. Angalia experience na skills zao dhidi ya yale malengo ya taasisi husika, wanaweza kuyatekeleza vipi. Board of directors, is it independent? Is it supplied with enough non-executive directors? Is the chairman ana skills, ana experience ya kutosha kuweza kudrive the strategic vision of that company? Management ambao ni CEOs na wale heads ama directors wanaweza kufanya hivyo. Ukisharidhisha kwamba kweli wana uwezo wa kufanya hivyo, now utakuwa comfortable kusema okay, hii ni kampuni sahihi ya mimi kuweza kuwekeza, kwa sababu malengo yangu na yao yana align na wataweza kutufikisha. Lakini jambo nyingine pia ni muhimu sana kuweza kugundua kwamba kampuni unayotaka kuwekeza ni watu wabunifu, wanabuni vitu vipya kila siku ambavyo vinaweza kuleta mabadiliko na kuongeza faida. Sio tu watu ambao wako dormant wanastiki kwenye business as usual. Tunaona makampuni mengi sana yana opportunity lakini they don't take that opportunity, wapo kwenye business as usual. Kwa hivyo ni vitu vitatu vya kuangalia unavyoenda sasa kufanya analysis ya kampuni. Na kitu sasa, baada ya kuwa umeangalia sekta husika, umekwenda kwenye kampuni umeangalia, nao unarudi kwenye soko. Na kwenye soko tunajiulizaga tu swali moja, does the price make sense? Kama umeshafanya analysis uko tayari sasa kununua, leo unarudi kwenye soko unajiuliza, does this price make sense? Is it overvalued? Is it undervalued? And how do you do that? Namba moja ni wewe kwenda kuangalia ratios. Ratio common ambazo zinatumika duniani kote ni mbili. Tunaita PE and PB ratios. PE ni price to earning ratio, PB ni price to book ratio. Tukisema price to earning ratio, tunasema price to earning ratio ni kiasi gani unaweza kuwekeza katika kampuni husika kikakuzalishia shilingi moja. Yaani unaweza kuwekeza kiasi gani ili upate shilingi moja katika earnings za ile kampuni. Nieleze hivi kwamba unapoenda kuwekeza kwenye kampuni yoyote ile, mwekezaji ambaye anaelewa ana financial education, anaelewa hivi vitu, huwa anajiuliza swali moja, ninahitaji kuwekeza kiasi gani ili nipate shilingi moja kutoka katika ile, kama ni dola moja katika ile kampuni. Kampuni nyingine itakwambia unahitaji kuwekeza shilingi 10 ili upate shilingi moja.
mwingine atakwambia shilingi 20 ili upate shilingi 1. That is called price to earning ratio. Na how do you get it? Unachukua price, bei ya current price ya hisa kwenye soko la hisa dhidi ya kitu kinaitwa earning per share. Na earning per share unaipataje? Unaangalia net profit dhidi ya outstanding shareholdings, ambazo zinakuwa zile shares ambazo zinakuwa zimeorodheshwa kwenye soko la hisa. So pale PE ratio inapokuwa chini tunasema this company is affordable. PE ratio inapokuwa juu tunasema hii kampuni ni kubwa. Na PE ratio inaweza ikawa chini, ikiwa chini it suggests sometimes kampuni iko undervalued ama labda kampuni inapitia stresses. Lakini PE ratio ikiwa juu tunasema this company might be overvalued ama labda hii kampuni ina madeni makubwa. So and that's what's happening. Kwa hiyo ukiwa unafanya PE ratio usually, kwa mfano kuna watu wanaitwa value investors, they are looking at companies ambazo zinakuwa na PE ratio ndogo, wakiamini kwamba hizo kampuni zinakuwa undervalued provided factors zingine zote zinakuwa ipo okay. Kwa mfano niliwahi kusikia kauli moja ya Mohamed Dewji, alikuwa anazungumzia juu ya umiliki wa Simba miaka ya nyuma kidogo. Hii kauli alitoa, akawa na compare PE ratio za timu za mpira za Ulaya na Simba Sports Club. Alichokuwa anajaribu kusema Mohamed Dewji ni kwamba nahitaji kuwekeza kiasi gani ili nipate shilingi 1 katika ile kampuni. Kwa mfano labda unasema leo hii let's say kampuni X unahitaji kuwekeza shilingi 15 ili ukomboe shilingi 1. Lakini mwingine kuna kampuni pembeni ambayo anahitaji kuwekeza shilingi 10 ili apate shilingi 1. Kwa hiyo definitely yule anayewekeza shilingi 10 ili apate shilingi 1 tunasema it's affordable. Anakuwa ametengeneza faida. Kwa hiyo ametumia shilingi 10 kutengeneza shilingi 1. Wewe wakati huo umetumia shilingi 15 kutengeneza shilingi 1. Mwingine anatumia shilingi 20 kutengeneza shilingi 1. So while vyote vinatokea, vitu ratios kama PE ratios ndio ratio ambayo ina drive uwekezaji katika maeneo mengi. And you don't need to be a mathematically well articulated kuweza kuelewa hizi issues za PE. Mara nyingi zinakuwa calculated. Na sometimes PE ndogo au kubwa sio issue sana. Sometimes unatakiwa ujue hii PE inayotengenezwa, kwa sababu PE inaweza ikawa ndogo lakini kumbe imekuwa ndogo kulingana na factors nyingine less than undervaluation. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu wastani wa industry husika ama sector, PE zile ziko vipi. Kwa kama PE inakuwa extremely higher dhidi ya zile wastani wa sector, you can say bana no, this PE is not okay. Natumia hela nyingi sana kupata shilingi 1 tu, au natumia dola nyingi sana kupata dola 1 tu. Ramadhani, naomba nikuchokoze kidogo. Sijajua utakuwa umeshafanya mahesabu. Kuna sijui nitoe mfano gani, sipendi kupromote benki. Kuna benki fulani ina nani sana. Natamani utolee mfano labda wa kwenye investment companies kama utakuwa umefanya mahesabu, lakini hivi karibuni. Kama hujafanya it's okay. But kama una mfano wowote kutokana na PE ratio hii ambayo unatufundisha, ambayo nadhani mwekezaji yote kama ulivyosema ndio kubwa, ambayo inaweza kumsaidia mwekezaji kujua kama anapata faida au la. Je, kuna kampuni yote ambayo unaweza ukaitolea mfano kwa haraka haraka? Okay, naomba niseme no, sina kampuni yoyote ambayo naweza nikaitolea mfano kwa haraka haraka kwenye issue ya PE ratio kwa sababu sija calculate recently, lakini ni something ambayo mtu yote anaweza kufanya. Na namna unavyo calculate PE ratio nimesema ni kwamba unaenda kwenye vitabu vyake, unakuta kwa mfano let's say labda tunajaribu compare kampuni mbili, Fairness Company Limited and Ramadan Company Limited. Zipo, mind you, ili uweze kucompare PE vizuri kwanza inabidi ziwe kwenye industry moja. Kama zipo kwenye industry moja, you are not comparing it right. Inabidi ziwe kwenye industry moja, na sometimes inapendeza ziwe zinakaribiana kwa size. So labda kampuni X Fairness, kampuni X Ramadan ambao wote wako kwenye industry moja, labda wanakaribiana size. Ramadhani akawa na PE na mara nyingi ukiangalia PE huwa zinaandikwa kwa times. Ramadhani akawa na 15 times na Fairness akawa labda na 10 times. It means Fairness is undervalued ukicompare na Ramadhani. Kwa hiyo kama mimi ni investors naangalia fundamentals, misingi, nitaenda kuwekeza kwa Fairness.
internal conference ambaye labda ni 10 times kuliko Ramadhani ambaye ni 15 times. Na tafsiri yake ni kwamba kama yeye ni 15 times, ina maana anatakiwa nitumie shilingi 15 ili niweze kupata shilingi moja katika faida, na wakati huko natakiwa nitumie shilingi 10 ili niweze kupata shilingi moja katika faida. Na nimesema namna ya calculate PE ratio it's easier. Unachofanya ni unakwenda unatafuta net profit ya kampuni husika, unagawa dhidi ya number of shares zilizowekezwa kwenye soko la hisa. Kwa mfano CRDB ana share nadhani bilioni 2.6 zilizoorodheshwa kwenye, ukihesabu share moja moja ni bilioni 2.6. Kwa hiyo unakwenda kwenye net profit ya CRDB ya mwaka huu, unagawa dhidi ya idadi ya shares, unapata kitu kinaitwa earning per share, yani faida dhidi ya share moja moja. Alafu unarudi kwenye soko la hisa sasa, unaangalia CRDB inauza kiasi gani sasa hivi, unachukua ile bei labda 3,000 dhidi ya ile earning per share uliyoipata, utapata namba labda 15 times, hiyo ndio PE. You do that kwa NMB. Kwa mfano NMB ana shares I think milioni 500 dhidi ya net profit ya NMB, unachukua net profit unagawa dhidi ya zile hisa milioni 500, unaopata inaitwa earning per share. Then unakwenda kwenye soko la hisa, unachukua price ya NMB sasa hivi I don't know ni 10,000 na ngapi, unagawa dhidi ya earning per share, unayopata hiyo inaitwa PE ratios. Kwa hiyo una compare PE ratio ya NMB na PE ratio ya CRDB. It tells you the story kwamba unatumia shilingi ngapi ili uweze kupata shilingi moja tu kama faida ya hizo kampuni, and you can comfortably say kwamba bwana, kwa PE ratio NMB labda inanipa faida kubwa kuliko CRDB. So hivyo ndivyo wawekezaji wakubwa wanaangalia, na hiyo ndio kitu ya kwanza kabisa mwekezaji anayezingatia fundamentals huwa anaangalia. Alafu anakuja ana deep down kwenye factors nyingine. Kwa hiyo so PE ratio, now tuzungumzie PB ratio pia. PB ratio ni price per book ratios. Kwa hiyo unaweza kukuta PE ratio imekukalia vizuri, lakini price per book ratio imekukaliaje? Price per book ratio ni simply ni kama unachofanya, unaenda kwenye ile financial statement ya mhusika. Ukishaenda kwenye ile financial statement ya mhusika, unajaribu kuangalia net asset zake ni kiasi gani, kwa maana ya kwamba faida asset zake ukitoa madeni, unajaribu kuangalia hilo. So alafu ukishachukua net asset zake dhidi ya madeni, then unakwenda kuangalia value ya kampuni, yani hisa ina trade kiasi gani kwenye soko la hisa dhidi ya kwa mfano let's say labda tubaki pale pale, labda let's say kampuni kama let's say CRDB ina trade kiasi fulani. CRDB labda let's say CRDB ina trade current ina trade 3,000 na kitu. Kwa hiyo unakwenda pale unaangalia CRDB ina trade 3,000 na kitu, then sorry, nasikika vizuri dada Fence? Yes, unasikika vizuri sana na somo linaeleweka kwa kweli. Asante. So unachofanya wewe ni kwenda tu pale kwenye CRDB, unaona labda ana trade kiasi gani kwa wakati huu dhidi ya idadi ya hisa zote zilizopo, then you can comfortably say kwamba sasa market capitalization and value ya CRDB dhidi ya asset minus liability za hii kampuni ni kiasi gani. Kwa hiyo alikuwa ni mtoto wa 6 kati ya watoto 9 kutoka kwa wazazi. Samani wakuu, naomba mute, amja niangalie mtu ambaye ameweka sauti. Endelea Ramadhani, sorry for that. No problem. So unajaribu tu kuangalia ni namna gani ambavyo net asset, yani asset zako ukitoa liability madeni, kinachobaki ni net asset, lakini juu value ya kampuni kwamba price dhidi ya shares zilizobaki ukigawa unapata times ngapi. So hii ukitoka kwenye P ratio ukija kwenye price to book ratio ni screening ya pili, na ujaribu kukwambia kwamba okay, P ratio is good, lakini asset za hii kampuni ni strong kiasi gani, inafadhiliwa na madeni makubwa kiasi gani, ama inafadhiliwa na
na asset kubwa kiasi gani. Bei ya soko ya hii kampuni dhidi ya net asset ya hii kampuni ni nini kikubwa. Kwa mfano price to book ratio ikiwa moja, tunasema this is how it's supposed to be, lakini ikiwa 1.5 maana yake ni kwamba price I mean, tunasema ni overvaluations, kwamba book values ni undervaluation. Book value iko juu ya bei, lakini ikiwa chini yake tunasema book value iko chini ya bei, na tunashauriwa tununue kampuni ambayo book value iko juu ya bei, kwamba bei yake ni undervalued. Na baada ya hapo naomba niende kwenye kipimo cha pili, metric ya pili. Naomba urudie statement ya mwisho, ikiwa 1.5 na 1. Tunashauriwa hivi. Okay, tunashauriwa hivi kwamba ununue kampuni ambayo book value yake iko juu ya price ambayo ina trade kwenye soko la hisa. Tafsiri yake ni kwamba hiyo kampuni iko undervalued. So when PB is 1 point something, you can comfortably buy it, kwa sababu nasema book value yake ni kubwa kuliko price yake. Lakini when the company is when the price of the company iko juu ya book value yake, tunasema that company is overvalued, so you cannot buy it. Well understood. Okay, cool. Naendelea na metric ya pili. Metric ya pili ni dividend yield. Dividend yield simply ni unajaribu kuangalia, of course, na hii dividend yield ni very specific kwa wale investors ambao they are focused na income. Unajua kuna investors ambao wako focused na long term growth, lakini kuna investors ambao wako focused na income. Yeah, na intend I was discussing this with someone earlier, akasema kwamba when you're investing into shares, think of it kama mtu ambaye anaweza kama invest katika nyumba. Mtu ambaye invest katika nyumba ya biashara kwa mfano, anategemea apate kodi kila mwaka au miezi 6 au mwezi, na thamani ya ile nyumba na kiwanja chake viendelee kupanda baada ya mwaka. It's the same as unapokuwa una invest kwa shares, kwamba at one time utapata rent. So think of dividend ni kama rental income, and think of capital growth ni kama capital appreciation ya property yako. If you think that way, it's easier even to compare your investments. Kwa dividend yield ni true value unayoipata pale unapolipwa dividend. Kwa mfano unaweza kukuta stock inauzwa 17,000, stock nyingine inauzwa 700. Lakini wakati wa kutoa dividend, stock fulani, stock 17,000 ukapewa 1,700, ukaiona ni nyingi kuliko mtu aliyopewa 80 dhidi ya 700. So bring it to numbers, unaelewa kwamba kumbe mimi nimepewa 1,700 kama dividend, lakini stock yangu ilikuwa inauzwa 17,000, nimepata basically that is 10%. Lakini huyu amepewa shilingi 80 dhidi ya stock ilikuwa inauzwa 700, basically ana 10 point something percent, labda 12 or 13%, I'm not sure. Kwa hiyo huyu anakuwa amepata zaidi ya huyu. So unaweza kusema I pocketed labda 2,000 3,000, lakini bei ya hisa zako at that price ni ipi, at that moment ni ipi? Kama bei iko juu, the yield yake, true return, tukizungumzia yield tunazungumzia true return. True return yake inaweza kuwa ndogo. So ni vema kucompare hivi vitu unapokuwa unategemea kupata yield as a source of income. And again, kitu kingine cha mwisho, when we are discussing the price, that the price makes sense, tunaangalia kitu kinaitwa margin of safety. Margin of safety ni concept iliyokuwa developed again na Benjamin Graham. Tunamwita ni father of fundamental analysis, father of stock investments. So Benjamin Graham yeye alisema kwamba whatever you pay to buy a certain stock, don't overpay, because kuna some unforeseen event huwa zinatokea pale unaponunua stocks. Maana yake ni nini? Alikuwa anajaribu kwamba make sure you buy only undervalued stocks, kwa sababu sometimes stock au market zina misbehave. So mtu mwingine akasema no, this stock labda price yake na value yake ni sawa, kwa hiyo I'm buying this stock. Fine, lakini hujaweka margin of safety, hujaweka net of safety, kwamba in case ikishuka
mimi nitakuwa nimepoteza. So yeye alisema kwamba always buy undervalued stock, na that's called margin of safety, kwamba always buy undervalued stock, kwamba in case something happens you're not going to lose your money. Simply that was the concept. Kwa hiyo ukifanya analysis yako ya PE, and PB ratios, you can comfortably say this stock is undervalued or overvalued. Kwa hiyo you buy only undervalued stock so as to maintain the margin of safety. And kitu cha tatu na muhimu ambacho tulizungumza mind, tulipokuwa tunajaribu kuangalia how do you fundamentally analyze the stocks. Namba moja tulisema unaangalia industry ama sector. Namba mbili unashuka kwenye kampuni husika, unaangalia health and value of that company. Namba tatu unaenda kuangalia macroeconomic indicators and policy context, and for this case Tanzania context. Kwa hiyo wakati fulani it's better wewe, wanasema ni vizuri uinvest kulingana na upepo. Na hapa tunachosema ni nini? Kwamba wakati fulani unaweza ukawa kwenye sekta ambayo inafanya vizuri sana na ukachagua kampuni nzuri sana, ila kama sera za kiuchumi za nchi hazifevi maendeleo ya ile sekta, definitely you are going to lose, because there's no way you can win against macroeconomic conditions za eneo husika. Na nikatolea mfano kwamba ndio maana hata wawekezaji akija, cha kwanza wawekezaji kwa mfano wa nje akiingia kwenye market yoyote, cha kwanza anachoangalia ni macroeconomic indicators zimekaa vipi, are they that favorable, ili mtu aweze kuwekeza. Na tunaposema macroeconomic indicators, cha kwanza tunaangalia zile indicators, actually zile major indicators. Namba moja ni inflation. Inflation ina dictate purchasing power. Inflation ni ukuaji wa bei, mfumuko wa bei ya bidhaa za muhimu. Kwa hiyo unaangalia zimepanda kiasi gani, zimeshuka kiasi gani. Kwa mfano when inflation, kwa mfano sasa hivi inflation iko at 3.3. So inflation inapokuwa kubwa, it means ina affect purchasing power. Purchasing power inashuka, na kama purchasing power ikishuka, maana yake kwamba hakuna fedha ya ziada ya kuweza kwenda kuwekeza katika maeneo mengine, ile yote inatumika kwenye mahitaji muhimu kama chakula, malazi na vitu vingine. Kwa hiyo na hiyo inapelekea kuimpact stock markets kwa wingi zaidi. So when you want to invest into a market ambao kuna inflation, definitely liquidity ya ile soko itakuwa ndogo. Kwa hiyo utaweza kuingia, kutoka utashika. That's one. Lakini pili, uwezo wa kampuni husika kutengeneza faida unaenda kuwa impacted, kwa sababu inflation ina erode uwezo wa kupatikana faida. Unakuta kampuni na spend a lot kwenye expenses, inabakiza sehemu kidogo ambayo inaweza kutumia kukua, and this inaenda kuminya margins zako. Namba mbili ni GDP. GDP ni capital growth. Capital growth maana yake ni kwamba GDP unajaribu kuangalia ukuaji wa uchumi wa nchi husika. Uchumi unakuwa kwa kiasi gani? Kama uchumi unakuwa, it means kama uchumi wa nchi unakuwa, it means kuna uwezekano hata waziri, kwa sababu unajua ukiangalia GDP inatengenezwa ni aggregate economics. Kwa hiyo sekta ndogo ndogo ndio zinatengeneza uchumi mkubwa, na hizo sekta zitatengenezwa na makampuni husika, na hayo makampuni ndio sisi tunawekeza. Kwa kama makampuni yanafanya vizuri, sekta itafanya vizuri. Kama sekta inafanya vizuri, GDP itafanya vizuri. Lakini kama GDP ina shrink, it means hata hizi kampuni nazo zinakwenda kushrink, and the vice versa, the opposite. Kwa hiyo make sure unakwenda kuwekeza kwenye, kwa mfano sasa hivi nilikuwa naangalia GDP yetu nadhani ni 6.4. So ni ukuaji mzuri, unaridhisha. Kwa hiyo it tells you kwamba yes you can invest. Lakini kuna markets ambazo GDP is too or rest that ni negative indication. Lakini kuna issue za interest rates na regulation. Interest rates ni riba. Ni namna gani mabenki yanaweza kukopesha biashara ili ziweze kuexpand. Kama riba kubwa, biashara hazitaenda kukopa kwa mabenki, ina maana kutakuwa hakuna ukuaji wa haya makampuni. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuangalia, especially yule anajaribu kuangalia katika level kubwa zaidi. Na regulations, issue ya sheria husika, sekta ambayo umewekeza, kampuni ambayo ipo kwenye ile sekta, regulation inazifavor kiasi gani ama haifavor. And this goes to kitu kingine kujaribu kuangalia. Tuko mfano mzuri tu kwa mfano ukiangalia mwaka jana soko la hisa, ukiangalia tu market capitalization ambao ni ukwasi wa soko la hisa,
umepanda kwa zaidi ya 34% kutoka trilioni 17 iliyokuwa imefunga mwaka 2024. Mwaka 2025 imeenda kufunga kwa trilioni 23.99. That's a big story, you can tell. 34% ukuaji ndani ya mwaka mmoja sio mchezo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba stock market is doing well, so and this is the time to jump into the moving trade. And again, unaangalia vitu kama turnover ya Equity almost triple katika wastani wa 190 na kitu kutoka mwaka uliopita. Kwa hiyo kama equity market ina triple, it means turnover zilikuwa kubwa, watu walikuwa wanauza kununua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo hizi ni indications ambazo unaweza kuzitumia kusema kwamba now I'm on the right track and now maybe I'm not on the right track, kulingana na indications ninavyoweza kukwambia. So eventually baada ya discussion yote hii tumedevelop a simple framework ambayo ni 80 steps. You need to go from one step to another step ili uweze at least kusaidie wewe kuscreen stock ama kampuni ambayo unafikiria ni sahihi kwa kuweza kuwekeza at this moment. Huwa napata shida sana, mtu anakuja anakwambia nataka kuwekeza au nimewekeza kwenye kampuni gani, unamuuliza okay, so hiyo kampuni uliyowekeza, how does that company makes money? He or she can't tell you that's dangerous, kwa sababu umekaa mbele kwenye TV yako unaangalia taarifa habari ama unasoma gazeti, you cannot seriously tell kwamba my company is going to be affected this way. You need to be able to tell kwamba now my company is going to be affected this way kulingana na taarifa hii iliyotolewa labda na serikali na mamlaka na soko la hisa ama na competitors. Kwa hiyo kwa mfano labda let's say umeinvest kwenye banks, you need to know kwamba banks shughuli yake ya msingi ni kukopesha watu. So when interest rates are down, benki zitafanya biashara. When interest rates are up, benki zitafanya biashara katika mazingira magumu. When deposits are variable, benki zinaenda kufanya biashara. When deposits are crunched, benki haziwezi kufanya biashara. So you need to understand the business model, sometimes even the supply chain kama upo kwenye manufacturing sector. Kuanzia mtu anayetoa raw materials, mnunuzi, suppliers, vendors, any of the disruption in the supply chain inaweza kuleta impact kubwa kwenye uzalishaji wa kampuni yako na automatically ka affect profitability ya kampuni yako. Na when profitability is affected, then you won't get the dividend you were expecting, and eventually the market price is going to fall. People will be coming in numbers to dump that stock. So the framework that looks into at least 8 steps. Number one, pick a strong sector. We have discussed unawezaje kujua sector ipi nzuri. Number two, shortlist 2 or 3 leaders. Na maana chagua makampuni mawili au matatu yanayofanya vizuri. Number 3, angalia revenue, profit na debts. Debts ni muhimu sana kwa sababu kampuni inapokuwa imezidiwa, kampuni inaweza kuwa na asset kubwa lakini kama imezidiwa na madeni, faida yote itakayokuwa inapatikana itakuwa inakwenda ku service yale madeni. Kwa hiyo make sure unaangalia debt level na kuna margins, nasema kuna vipimo kwamba labda ile deni ni 40%, ni 50%, ni asilimia ngapi. Kuna wakati deni haliwi himilivu. Kwa hiyo ukiona deni linaenda kuwa sio himilivu, hiyo sio kampuni ya kuwekeza kwa sababu baada ya muda itakuwa na matatizo ya kifedha. Assess management quality and merit. Management quality tumeshazungumzia, unaangalia viongozi wana uwezo gani, board of directors, mikakati iliyopo, wanaweza ku-execute kiasi gani. You need to look at that. Sometimes unakuta good companies lakini viongozi wabaya, na maana kuna maendeleo. Kuna kitu kinaitwa moat. Moat ni competitive advantage. Namna gani kampuni yako ama ile sector inaweza kupambana, yani how easy kwenye ile sector mtu anaweza kaingia au akatoka. Kwa mfano sector ya telecom, sector ngumu sana, sio kila mtu anaweza kuingia. Kwa hiyo ile sector ina moat. Moat ni neno ambalo limetumika karne za nyuma sana, likimaanisha ukiangalia zile castle. Kwa mfano kwenye movie mkiangalia zile castle za wafalme zilikuwa zikijengwa, afu mbele kuzunguka ile castle inawekwa labda kunakuwa na mto wa maji unazunguka, au kunakuwa na makuta marefu ya kuzuia any competition from outside rivalries. Kwa hiyo na hii imetumika ni kama lugha ya picha, inaitwa moat. Simply ni competitive advantage, kwamba yani hii sector ama hii kampuni na competitive advantage kiasi gani kwamba mtu yoyote anaweza akaingia kwenye hii sector na akaperform akaiondoa kampuni yako, ama ni ngumu kiasi gani kuweza kuingia. Profit kwenye kampuni ziko vipi, participant ni namna gani wateja wanaweza kumove kutoka kwako kwa haraka
kwenda kwa mtu mwingine. Ni namna gani suppliers and vendors wanaweza akaacha kumsupply mtu wako akaenda kusupply sehemu nyingine. Hizo zote ni competitive advantage ambazo tunaziangalia. Lakini kitu cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano ni kucompare valuations. Tumeshaona P/E ratio, PB books na dividend yields ni nini na zinafanya vipi kazi. Na cha sita ni take trading activity. Unarudi sasa kwenye soko la hisa, unaangalia how is my stocks liquid. Naweza kuuza kwa urahisi kiasi gani, naweza kununua kwa urahisi kiasi gani bila kupoteza thamani ya share zangu. Some of the companies zilikuwa dormant sana miaka nyuma, ulikuwa huwezi kuuza. So ukitaka kuuza inabidi uuze kwa bei chini sana. Sometimes people are ready to sell at the lowest price, lakini they are not buyers. Kingine cha saba ni confirm macroeconomic tailwind. Tunasema inabidi uende na upepo wa nchi husika, kwamba at that moment sheria za nchi, mabadiliko, maendeleo ya kiuchumi ya nchi husika yana favor vipi sekta ambayo kampuni yako ipo, and ultimately kampuni ambayo unawekeza. Na mwisho kabisa anasema buy with a margin of safety. A buy with a margin of safety ana maana always nunua undervalued stock. Kuna watu wanaitwa value investors na kuna watu wanaitwa growth investors. Value investors ni wale investors ambao wana invest kwenye kampuni ambao they believe they are undervalued. Na they believe they are undervalued kwa kuangalia PE ratio, PB to book ratios na kutafuta intrinsic value zake. Intrinsic value zake ni ile value halisi ya kampuni, na wanafanya labda au wanaenda mbali kabisa, wanafanya valuations kwa kutumia discounted cash flow valuations ama relative valuations ama comparative valuations. Lakini simply ukitumia tu PE ratio na P book na P book ratios, you can easily tell that there is a margin of safety or there is not. Lakini kuna watu wengine nimezungumzia wanaitwa growth investors. Growth investors, wow, they don't care about the price of the stock, but kitu pekee wanachokea wao ni kwamba the potential growth of that stock. Na hao ni wengi ambao wanapenda kuinvest kwenye labda tech companies. Wanaamini kwamba okay, price inaweza kuwa expensive sasa hivi, lakini pace ya growth yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ananunua sasa hivi when it's expensive but it's cheap, itakuwa bei kubwa. Na kuna watu wanaitwa contrarian investors. Contrarian investors are investors ambao tunasema wanapenda kwenda against na public. Kwa mfano labda sasa hivi watu wanakimbilia stocks za kampuni fulani ya kibenki, wao wanasema ndo wakati wa kuuza, kwa sababu wanaamini market iko inefficient, at some time market inaendeshwa na panic, so they don't want to go along with the panic. Kwa hiyo ndo 80 steps frameworks ambazo unaweza kuzitumia pale ambapo unajaribu kununua kampuni, na ni vizuri kuziangalia kwa sababu hizi ndizo za msingi na zinatumika kote duniani. Hata wale investors best tunaowafikiria huwa wanatumia hizi. Na tuelewe, unapokuwa fundamental investors, unapotumia fundamental analysis, kitu pekee ambacho kiko upande wako ni muda. Huwezi kutumia hizi alafu ukataka zikupe faida ndani ya wiki moja, ni uongo. Hizi ni lens unaitumia kwa ajili ya muda mrefu. So this is a case study. Ukiangalia performance of the CRDB over time, ukiangalia zile factor nyuma tulizoziongelea, kama ungekuwa unazitumia CRDB labda for 5 years, na ungekuwa unacheka sana, na wapo watu wanacheka sana. This is Vodacom again. The story of Vodacom is a bit different, but always fundamentals of Vodacom bado ziko strong. You can look at it yourself. So kitu kingine cha mwisho kabisa, we want to address this when it comes to fundamental analysis. It's called what really matters. When the market is panicking, when there's a lot of noises kwenye market, kuna vitu vitatu tu vya wewe kuweza kuangalia na kufocus. Baada ya kuwa umeshafanya framework, umeshatumia framework yako kwa direct stock unataka na umeshanunua. Number 1, understand the business. Ignore the short term noise. Nilisema understand the business model and supply chain of your business, kama uko kwenye manufacturing. Lakini kama uko kwenye services, just understand the business model. When your business model is intact, uninterrupted at one point, you don't need to worry about the market noises zinazotokea sokoni, kwa sababu those don't last for long. Inaweza ikawa tu ni panic ya watu fulani ama kuna misinformation, everything. You know, markets are either emerging markets, most of them are inefficient market. By inefficient market tunasema the information is always not available to the whole public. Kwa hiyo when the information is available to the whole public,
the market will collect itself. Kwa hiyo unaweza kukuta labda market tu imekuwa inefficient for some time, few days, na wewe usipokuwa makini unaanza fall into the trap, then you go with the trend, which is ni technical sasa, hiyo sio fundamental. Mtu wa fundamental always akisha understand the business anakuwa hana wasiwasi, unless the variables changes within the business. Number 2, use facts not emotion. Diversify. Use facts zote tulizozungumza hapo juu, make sure they are okay, not emotions. Kwa fulani ameuza na mimi nauza, no. And diversify, kwamba usiinvest kwenye sekta moja. There is chances sekta moja isifanye vizuri, lakini make sure umeenda kwenye sekta zingine pia, ili uweze kupunguza risk, lakini pia uweze ku leverage performance nzuri ya sekta moja ikitokea. Na kingine, when you're doing fundamental analysis and you're a value investor, always think long term. Keep discipline and margin of safety. Think long term in the sense kwamba think of a stock at least 5 years going forward. Less than that utakuwa utashindwa kuelewa na utajikuta unaingia katika hasara ambayo sio lazima uipate. And have discipline kwa maana ya kwamba don't sell it. Hata kama unaona inashuka, as long as you're comfortable, fundamentals zote ziko sawa, don't sell it. Have margin of safety in the sense kwamba always buy stocks ambazo unafikiri ina value, kwa sababu over the time market will correct itself, itaenda kwenye value ambayo ni sahihi na itakuwa ni favorable kwako. So I think my presentation itakuwa imeishia hapa. Naomba nipokee maswali. Naweza cover every bit of the topic, but I think kwenye maswali naweza kusaidia tukaongezea pale ambapo tujaweza kukaa. Lakini pia we invite questions, we invite discussions kutoka kwenye audience, we invite opinions na different experiences. Mwisho wa siku, this is some of the resources I think kwa ajili ya kukuza zaidi understanding yako, unaweza ukaenda ukapitia kitabu cha Benjamin Graham, The Intelligent Investor. Nobody ambaye hajasoma hichi kitabu ambaye ni investor mzuri duniani hayupo. If you want to be an investor, if you want to be an analyst mzuri, make sure this is the Bible of it. Kuna Graham and Dodd, security analysis. Kuna Phil Fisher amezungumzia common stock and uncommon profits. Lakini kuna Peter Lynch, again the very good guy, a very great guy in the finance, ameongelea mambo ya up on Wall Street. Lakini kuna mtu anaitwa Professor Aswat Damodala, ni professor wa New York State University, pia naye ana kitabu chake kinaitwa Investment Valuations, naye pia mnaweza mkamsoma mkipata nafasi. Na kuna local sources kama DSE website, pitia kila siku anatoa report. Exodus Advisory anatoa ripoti kwenye social media zake, kwenye website zake, kupitia community groups za WhatsApp zake amekuwa akitoa report. Kuna watu kama Tanzania Invest wamekuwa wakizungumzia macroeconomic factors, lakini unaweza kufollow our CNBC Africa interviews. Wamekuwa wanajitahidi kucover markets za Tanzania na the East Africa. Some of the interviews have been invited to opinion zetu kuendelea soko. Naomba nirudishe kwako dada Fenis kwa ajili ya moderation na kama kuna kitu cha ziada. Asante sana. Wow, that was very simplest way to explain this very hard subject. Thank you so much. Can we all clap hands for our facilitator, Mr. Ramadhan Kagwandi from Exodus Advisory. Hawa ni wakala wa DSE, yaani ukitaka kufungua account yako ya CDS, unataka kununua bond, unataka wawe fund manager wako. Unajua sio lazima uende ukawekeze wewe mwenyewe ukawa unachanganyikiwa kwenye soko, maana it's very confusing So you can use Exodus kwa ajili ya kwenda kufanyia hayo yote. So take time, visit. Ramadhani mko wapi? Naomba useme ili tuweze kuwasaidia wawekezaji. Okay, wawekezaji, kwanza kabisa sisi tunapatikana kwenye social media zote, andika tu Exodus Advisory, lakini pia tuna website yetu exodusadvisory.co.tz, ila kama unataka kutufikia, fika ofisi zetu zilizoko Oyster Bay, Peninsula Noble Center, ghorofa ya 6. Lakini kama unataka kutupigia simu labda huko mkoani, unataka utupate kwenye simu, naomba nitaje namba za simu za ofisi yetu ni 0733701514, 0733701514. Utahudumiwa kwa haraka. Karibu sana.
Asante sana. Kuna maswali ambayo kuna mtu alikuwa ameuliza. Naomba nitoe fursa ya maswali kama matatu ambayo naona ni muhimu kuuliza. And then naomba niwataarifu wawekezaji. Please, kama utataka kurudia hii session itapatikana kwenye YouTube yetu inaitwa Personal Finance Hub. Nenda kule, nenda kasikilize, na kama unataka mifano zaidi kuna session nyingine kule. Tutaiweka hii session immediately tomorrow, so unaweza kwenda kuirudia ukaisikiliza. Lakini kuna swali moja hapa matatu nataka niaulize ambayo nimeona ni ya msingi. Mengi tumejitahidi kujibu na wengine wametusaidia kujibu. Swali la kwanza anasema kwa nini kampuni ya Voda ina mapato ya kutosha na profit nzuri, lakini pia uongozi wake una experience ya kutosha, lakini kwenye soko la hisa Voda ni miongoni mwa makampuni ambazo demand yake ipo chini. Naomba nisome lingine kabla sija kukabidhi hilo ili tuyajibu yote kwa pamoja. Kuna swali lingine niliona hapa. Mengine tuliyajibu. Okay. Tukatoa summary, naomba niwe okay. Mtu akasema naomba niwe napata hizi live webinars, nikamjibu hapo. Please keep following us on Instagram, au nenda kwenye bio yetu kwenye Instagram. Kuna WhatsApp group, news group is free, ambalo ni la taarifa tu, kwa unaweza ukaingia huko. La kama unataka kujoin na community yetu ambapo we go deeper. Last week tulifanya macroeconomic review ya BOT, it was very exciting. Baada ile session wawekezaji wengi walipata clarity. So karibu kwenye community yetu, we have exclusive webinars, not this one, exclusive for community. Ni kwa sababu gani? Okay. Ni kwa sababu okay, alikuwa namjibu mtu, najaribu kupitia. Asanteni nyote ambao mlikuwa mnajibu. Kwa ajili ya muda, kwa sababu tuko nje ya muda, hii inakuwaga ni sali moja tu, lakini sasa hivi tuko nje ya muda, naomba ujibu hilo. La pili linasema kama mimi ni foreigner ningependa kuwekeza Tanzania, maelekezo sahihi ya kuwekeza Tanzania. So kama yeye ni foreigner, sasa Salama naomba ameuliza hii swali, kama unaweza kutujibu kama una passport ya Tanzania na NIDA ya Tanzania, kama unayo tujibu kama unaweza. Yes. Ni hayo tu. Ramadhani, naomba tujibu kwenye hilo swali la Voda na hili la foreigners. Okay, tunaanza na la Vodacom. Hilo la foreigners sijasikia vizuri, lakini nitaulizia. So Okay. La kwanza tunazungumzia Vodacom. Kwanza tuelewe, kuanzia mwaka jana mwezi wa 7 6 kulikuwa na mabadiliko ya sheria, na baada ya yale mabadiliko ya sheria mlianza kuona makampuni mengi sana bei zao zilipanda na kushuka. So over the time Vodacom kweli ilikuwa kama imestack bei yake kwa 770 kwa miaka mingi, kutoka bei ambayo ilifanya IPO. I think IPO ilifanya 1000 kwa hisa moja, afu ikashuka ikasimamia hapo. Lakini ukiangalia financials za Vodacom zimekuwa ni nzuri. So let me tell you this, over the years changamoto kubwa ilikuwa ni price discovery mechanism. Zamani namna ambavyo ungeweza kudiscover the closing price ya soko ilikuwa ni ngumu sana allow price kumove chini juu kwa wepesi zaidi, mpaka mwaka jana ambapo mabadiliko ya sheria za soko yalitokea yakaruhusu sasa hivi prices zinaweza kumove chini au juu kwa wepesi zaidi kulinganisha na zamani. Na kweli uliona Vodacom imeanza kumove, ilipanda baadaye ikashuka sana, ikashuka alafu ikaanza kupanda, ikashuka tena, na sasa hivi imeanza kupanda. Kwa hiyo kwa yule investors, kutokana na hizi fundamentals ambazo tumejifunza, ni nafasi nzuri sasa ya wewe kuweza kukaa chini ukasema kampuni hii fundamentals zake zimekaa vizuri, ninunue, niachane na noise za other investors. Kwa sababu Vodacom ukiangalia kwa mfano of recently, ukiuliza kwa nini ifanye vizuri kwenye soko, kuna vitu taliarize. Kwa mfano investors wana dump stocks za Vodacom kwa hasira, emotions. Walinunua ikiwa 1000 alafu ikapanda kidogo, alafu ikashuka na haijawahi kurudi, alafu ikawa kama imefungwa, bei yake ilikuwa haiwezi kupanda wala kushuka for like 5 years. So sasa hivi at least now people can say, you know, when was Vodacom ilipokuwa 770 kuna mtu alikuwa anatamani kuuza hata kwa 500 hawezi kuuza, kwa sababu price discovery mechanism ilikuwa imruhusu ya soko.
Kwa hiyo inabidi awe na hisa nyingi ili aziuze kama block trade. Na block trade by then ilikuwa milioni 200. Sasa mtu kama ana hisa za milioni 10 anataka kutoka, hawezi kutoka. Sasa hivi price discovery mechanism kidogo imerekebishwa. Kwa hiyo mtu hata hisa ya milioni 5 milioni ngapi anauza. Kwa hiyo kuna watu wanauza kwa wanadamp tunasema. Yani they don't care about prices, they just want to exit Vodacom. And hawa ndo kidogo wameonekana wanashusha. But at the same time Vodacom is thriving. Price inajaribu kupanda vile vile. Lakini kuna issues ambazo Vodacom pia walipitia hapa katikati, issues za kikodi na issues za madeni ambazo wameshazisort. So fundamentally Vodacom wako vizuri. So if someone wants to invest in Vodacom, well and good. There's analysis to be done, lakini generally what you can see ni a strong company. Na ukiangalia industry ambayo ipo bado ni industry ambayo ni strong, telecommunication. Wewe angalia peers of Vodacom across East Africa, Safaricom. Habari ya Safaricom ni nyingine kabisa. Angalia peers wengine wa maeneo mengine, Telecom, MTN na ni habari nyingine kabisa. So it comes down to Vodacom. I think Telecom is a strong company. Mambo mengine ni mambo yao ambayo I think maybe they're working to resolve it ama wamesha resolve. And even yesterday, last year Vodacom, that was the first time labda wametangaza dividend for over muda mrefu sana. Kwa hiyo you see there's optimism in that. Yeah. I don't want to promote it and I don't want to give the analysis here because it takes a lot of efforts and the research. But overall, general, I say Vodacom still is a strong company. Thank Why you. ina faida, why bei badiliki, nimekueleza ilikuwa ni kwa sababu ya price discovery mechanism, lakini sasa hivi ukifuatilia price ya Vodacom imekuwa ikipanda na kushuka kulingana na supply and demand ya hisa zake. Beautiful. Na kwa wale ambao wanasema price discovery, mabadiliko ya sheria ni nini? By the way, we have a YouTube ambapo tuliwaalika Dar es Salaam Stock Exchange na waliongelea kipindi kile mwezi wa 6 sheria ilivyobadilika rasmi, tuliwakaribisha na hii video ipo YouTube, unaweza kwenda kuanza kuelewa. Yaani unavyoona soko lilivyochangamka sasa hivi is because of that. Hizo sheria zilizokuwa zimebadilika na imesababisha makampuni mengi in terms of price discovery kufanyika na ndio maana soko haswa limechangamka sasa hivi. Kuna swali ambalo lilikuwa nimeuliza Sazie kuhusu foreigners. Anasema yeye ana passport tu. Je, anaweza kufungua account ya CDS kwa ajili ya kuwekeza? Yeah, anaweza. Ni passport ya Tanzania, sio? Let me see amejibu nini. Wakati naangalia kuna swali muhimu sana aliuliza Grace Favored. Anasema ulipokuwa unaongelea macroeconomics factors, aliuliza what resources can be used tracking macroeconomic policy. Oh, kuna mtu amejibu hapa kumbe, monthly economic review BOT. So nadhani hili lishajibiwa. Na what other reports ambazo mtu mwingine anaweza akazifuatilia ukiachana na BOT monthly report? Kwako Rama. Okay. Maeneo mawili tu ambayo yanatoa taarifa za macroeconomic factors ambazo credible za ndani ya nchi ni NBC, National Bureau of Statistics na BOT. Lakini ukitaka kuangalia pia mtazamo wa hizi financial institutions za duniani zinatutazama vipi na zenyewe zinafanya research yake, unaweza kuwa unasoma ripoti za IMF na ripoti za World Bank pia huwa na zenyewe zinatoa taarifa zake. Okay. Wow, beautiful. So kwa kumalizia nipende kwanza ni washukuru, tunamalizia Ramadhani. Labda nikupe nafasi ya nitoe nafasi ya upendeleo kwa wawekezaji. Kuna kwenye hii bar hapa chini ambapo kuna speaker, kuna mic, kuna nini, kuna kitu kimeitwa react. So nitawaomba nitakapouliza hili swali mreact. Pale nitakapouliza hili swali kama hili swali kwamba ni ndio, basi utareact. Naomba kujua ni wangapi ambao hawana CDS account na wangependa kufungua. Naomba ureact hapa kwa kuweka thumb up hii. Naomba ureact hapa nione. Wangapi ambao mpaka sasa hivi mpo unahitaji kufungua account ya uwekezaji CDS account, basi kwa yule anayenyosha mkono, samani, just andika hapo ulichonacho. Okay, naona mko wengi. Basi Exodus advisory wako hapa. Ramadhani, naomba utuhakikishie, je, watapata huduma njema? Yes, that's a valid proposition jamani. Ukikompea na broker wengine, ukija Exodus advisory utapata attention ambayo I think you will experience nowhere than Exodus advisory. And I challenge you guys, karibuni Exodus advisory, use this platform to give feedback.
So karibuni. Nimetoa address yangu, kama kuna mtu hajaipata naomba nitoe tena. Karibuni sana. Asante sana. Labda kwa mara ya mwisho, mnapatikana wapi? Kwenye Instagram inaitwa Exodus Advisory. Namba ya simu kwa mara ya mwisho unaweza ukaitaja? Okay, cool. Utaenda Instagram, kwenye social media zote, Instagram, X, LinkedIn, utatupata Exodus Advisory, na sometimes tunaandika Exodus Advisory TZ. Lakini ukienda huko utakuta contact zetu na namna ya kutufikia, WhatsApp link zetu, ila if you want to call us masaa yote ya kazi, tunapatikana siku za kazi 0733 701 514. Tuna namba moja tu, 0733 701 514. All right. Thank you so much. Kuna mtu hapa anauliza where can I find this recorded session? Mtaipata YouTube. Naomba nirudie. Personal Finance Hub. Hii logo hapa ambayo inaonekana hapa mwanzoni kabisa. Personal Finance Hub YouTube, utakuta session nyingi tu, na kuna zingine ambazo zimeenda deeper, wamefanya calculation kwa mifano. Sasa hii ni assignment yako ukafanye we mwenyewe. Any investor ambaye yuko serious basi anafanya analysis mwenyewe, kwa ujifunze kuwa analyst. Yes, thank you so much Google Pixel kwa kushare Personal Finance Hub. Yes, na kitu kingine nilikuwa nataka tu nifanye summary kwa wale ambao waliochelewa. Leo tulikuwa na presentation nzuri sana kutoka kwa Ramadhani Kagwandi kutoka Exodus Advisory. Hawa ni mabroka, na tulikuwa na Ramadhani ambaye ni mkurugenzi, na ameshare how to choose best companies kwenye Dar es Salaam Stock Exchange. Ameongelea kuhusu revenue, kuangalia revenue and profit trend, ameongelea kuhusu leadership, lakini ameongelea key indicators 3. Ziko nyingi lakini hizi ni muhimu sana kwako, kwa wewe mwekezaji. Price earning ratio kaiongelea vizuri sana, sitoirudia. Naomba kama utataka kurudia utavisit recorded session. Price per book ratio, lakini pia kaongea dividend yield, lakini pia ukiachana na hizo metrics ameongelea kuhusu pia kuangalia macroeconomic factors ambazo ni muhimu sana. So tukisema macroeconomic factors, aliongelea inflation, interest rate, regulation na GDP. Na nikukumbusha ndugu mwekezaji, ni muhimu sana ukisikia serikali ina labda wanaenda kuongelea kuhusu mambo ya budget, you need to go there na kusikiliza mwelekeo wa serikali, na hii ni muhimu sana, sio tu kwa wawekezaji wa soko, ila pia hata kwa wewe mfanyabiashara, ili ujue wapi serikali inapeleka pesa zake. Lakini pia kitu kingine ameongelea framework on how to pick the steps za kupick hizo kampuni, kaongelea zilikuwa 8 I think. Kwa utazipitia hapo. Nashukuru sana kwa kuweza kuzidisplay, lakini zaidi ya yote cha muhimu na cha mwisho ameelezea, amesema understand the business. You are not just kuwekeza. Unapowekeza kwenye kampuni yoyote, unawekeza kwenye biashara ile, you become the part of the owner. You become the owner. So you need to own that business as if it is yours. So instead ya kwenda kuanzisha kampuni yako, means una kampuni ile ambayo wewe umeichagua. That is your business. So consider that. So namba 2 amesema kuhusu do not use emotions, use facts. Don't follow the noises, okay? Lakini pia ameongelea kuhusu kuthink long term. Nafikiri ametoa mfano mzuri hapa kwa wale ambao waliwekezaga miaka ya nyuma, miaka 2-3 nyuma. Tunaona sasa hivi wanaanza wanafaidi, wanafurahia, na tunashukuru kwa wale wote ambao wanaendelea kutoa elimu kwenye mitandao ya kijamii, lakini hakikisha wewe kama mwekezaji una hii knowledge. Ramadhani, naomba nimalizie, naomba utoe mara moja nimalizie. Na mimi hapa nataka tu niwakumbushe tuna darasa siku ya tarehe 22 mwezi wa 3, Salumu Awadh tutakuwa naye. Kwa hiyo kama unapenda kujifunza kuhusu mambo yote ya kuhusu personal investment strategy, mutual funds structure, its function, kutokana na malengo yako. Sasa hivi kwenye mutual fund tuna aina nyingi sana ya uwekezaji ambao upo. Kwa hiyo usipokuwa unajua kuhusu mifuko hii ya uwekezaji na malengo yake kwa kila scheme na sera zake na
more details kutokana pia na malengo yako, unaweza ukachanganyikiwa, lakini ukiingia darasani manake you get information. One of the key thing ambayo ukiweza kufanikiwa ni kuhakikisha kwamba una elimu sahihi, unafanya maamuzi sahihi. Na mimi napenda huu usemi, siku zote huwa napenda kushare na community yetu, nawaambia the more you earn, the more you learn. The more you learn, the more you earn. Kwa hiyo you keep on learning every day, you keep investing in your mind, lakini you keep also investing in yourself. That's a very key thing. Kwa hiyo usije ukiona darasa popote pale, sio tu personal finance, ukiona darasa shiriki. Wewe kama wewe ni mwekezaji, unataka kuona pesa yako isipotee, shiriki, usikosee. Kuna misingi ya uwekezaji you need to know, na ndio maana hata kwenye hili darasa tumesema lazima hii kipengele cha 9 tukifundishe personal investment strategy. So baada ya kusema hayo, ni kushukuru Ramadhani, na labda maneno matatu ambayo unaweza ukampa mwekezaji ni yapi ili tuweze kufunga kipindi? Kwanza hii ni kwa ambao hawajawekeza na hata wale ambao wamewekeza. Huu ni wakati ambao soko la hisa ama masoko ya mitaji hajawahi kushuhudia. Maendeleo makubwa ambayo yanatokea, faida kubwa ambazo zinapatikana hazijawahi kutokea. Kwa maana hiyo ni wakati sahihi kabisa wa mwekezaji yoyote kuingia. Sasa hivi this is the time ambao unaweza ukainvest kwenye kampuni yoyote bila hata kuzingatia vitu vingi sana na bado ukapata faida. Kwa hiyo don't miss this moving trade. Lakini namba 2, tofautisha investment na trading au speculation. Unapokuja kwenye soko, make sure you are clear of your goals. Are you a trader or speculator, or are you an investor? If you are an investor, ipe muda uwekezaji wako kufanya kazi. Don't invest leo alafu kesho unauliza profit, ama kesho unaanza kuuliza why my stocks are moving down and up. No. Lakini ukiwa trader, you're right kuuliza kwa sababu interest yako ilikuwa ni kugain profit within a short time. And third, I want all investors to understand kwamba investment in stocks, it's like doing any other business. It's like investing katika business yoyote ile. So usitegemee unakuja kwenye stock kutengeneza utajiri uliokithiri kwa namna ya kirahisi. Ni uwekezaji kama uwekezaji mwingine. Kwa hiyo if you come here, yes, opportunities zipo kubwa sana, ni njia nzuri sana, a most efficient ya make income na growth. Lakini I would want investors wote waje na mtazamo sahihi kwamba kama zilivyo investment zingine kuna faida na hasara. Na kingine cha mwisho kabisa, I'll advise investors mtake time ya kujifunza kuelewa uwekezaji kupitia kwa watu sahihi kama Finance, Personal Finance Hub na watu wengine. Jifunzeni investment, then mkishaelewa mnaweza mkaanza kuinvest kwa sababu kuna riski huku nako. So we want you to invest, but we want you to understand more investment, ili mkiinvest, mkipata faida tushangilie, mkipata hasara muelewe kwamba it was the part of the journey. Na mwisho kabisa, any company ambayo unashiriki, unawekeza, naomba uchukue muda kuielewa zaidi, ili ukiona tangazo, ukiona habari, ukiona chochote, iwe rahisi kwako kutranslate kile ambacho umekisikia dhidi ya performance ya kampuni yako. Otherwise, I encourage you, this is the right time and it's a time we have never witnessed inapokuja swala la investment kwenye masoko ya mitaji, especially kwenye equity ama shares. Karibuni sana Exodus Advisory, karibuni tuzungumze, karibuni tushauriane, na mwisho wa siku karibuni mwekeze katika masoko ya mitaji Tanzania ili mjenge uchumi na mwisho wa siku mjengee uchumi binafsi pia. Thank you so much, Ramadhani. Thank you all for listening. Kwa wale watu wote, watu 300 actually. Ramadhani watu 300 waliingia humu ndani, lakini seems like more of them walikuwa wanahitaji kuingia.
So nadhani capacity yetu ya leo ilikuwa 300 only, kwa hiyo tukaishia hapo. So thank you everyone who has engaged in this webinar. Tutatangaza webinar nyingine, nafikiri tutaendelea kila mwezi, tutakuwa na Exodus. Kwa endelea kuwafuatilia, endelea kutufuatilia Personal Finance Hub, lakini zaidi ya yote, don't forget to invest in yourself. Have a lovely evening. Asante sana, asante sana. Bye bye. Thank you. Next class, Melini.